Na mwanaume hajifutii kanga. Mnawapa vitenge, wanajifutia vitenge wakienda kuoga. Huyo mwenzako ambaye anaangalia chini ndio huyo huyo anampaga mume wake vitenge. Eti maskofu, kwani pale mwanjelo pale mataulo shingapi? Maskofu anakuambia mazuri, manake kashanunulia askofu. Kashanunulia askofu ya kutosha. Wewe umeng'ang'ana na vitenge. Mume wako anatoka kuoga anajifuta kitenge. Haya aibu. Mataulo mnawaachia michepuko. Wakienda kulala nao hotelini wanajifuta na mataulo. Wewe kazi yako nini? Mkuria wangu akitoka kuoga, taulo imebadilishwa. Maji yake anayoogea lazima niyamiminie deto. Anaoga maji yananukia. Maji yanaua vijidudu. Wewe unamwekea maji ya chumvi. Hallelujah. Ya kisima na hujachemsha. Mwambie jirani yako inahusu. Changamka. Mwanamke ni huduma. Lazima utoe huduma. Na huduma unaianzia chumbani kwako. Kabla hujaja kutumika kanisani, tumika nyumbani kwako. Tumikia mume wako. Tumikia watoto wako. Usije kutudanganya kanisani hapa. Je, unampigia pigia mchungaji magoti? Wakati mume wako unamsimamia hivi. Na jicho unatoa kama ndulele namna hii, unamwangalia hivi. Usitudanganye hapa. Mtumishi wa kweli, utumishi wake unaanzia nyumbani. Biblia nasema asiyewajali na kuwatunza wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiamini. Kuna wamama hawawajali wala kuwatunza wa nyumbani mwao. Na wa nyumbani kwako ni pamoja na mmeo, ni pamoja na wakwe zako, ni pamoja na watoto wako. Utumishi unaanzia nyumbani. Mama ni huduma. Mke ni huduma.